Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tuanze na vidokezo. We have not been convinced by the government at all on why private schools need to close. Tukutane mahakamani, wasimamizi wa shule za kibinafsi wapinga agizo la shule zote kufungwa. Mwathiriwa wa shambulizi la kigaidi la Westgate anavuta kumbukizi ya uvamizi huo. Na kikosi maalum chabuniwa Kuria kukabiliana na tatizo sugu la wizi wa mifugo. Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Meresha Owiti. Chama cha shule binafsi kimesema kuwa masomo katika shule binafsi yataendelea kama kawaida na kwamba hatua ya serikali kufunga shule zote sio haki. Mkurugenzi wa chama hicho Peter Ndoro amesema kuwa iwapo shule za umma zitafungwa, sekta hiyo itapoteza zaidi ya bilioni 43. Aidha, mrengo wa CORD unazidi kusuta hatua hiyo. Ni kuambua na taarifa hiyo. Uamuzi wa Wizara ya Elimu hapo jana umewakera wamiliki wa shule za binafsi. Japokuwa serikali ilikuwa ikijaribu kusawazisha hali baina ya shule za binafsi na zile za umma, maamuzi hayo yamewaghadhabisha wasimamizi wa shule zisizotegemea serikali kwa mishahara. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani, kwa sababu ikiwa serikali haitaki kupoteza bilioni 1.4, mbona isisitize ya kwamba shule za kibinafsi ipoteze 43 billion? Serikali itagharamia hiyo hasara. Hawajatueleza. Kama watatueleza kwamba watagharamia hiyo hasara, tunaweza kaa chini tuongee. Lakini kwa sasa hivi hatungetaka serikali igharamia hiyo hasara. Tungetaka kuendelea kufunza ili yeyote yule asiweze kupoteza. Shule zote zinahitajika kuwa zimefungwa Jumatatu ijayo, na wakuu wa shule wameombwa kutumia karo iliyolipwa tayari katika muhula ujao. Kuweza kuleta usawa sio kuleta wale ambao wako chini kuwaleta wale wako juu kuwaleta chini, bali ni kuleta wale ambao wako chini kuwaleta juu. Kwa hivyo tungeomba serikali, ikiwa inataka kufanya usawa kwa kila mtu, ni hakikisha ya kwamba walimu wa shule za umma wamerejea shuleni haraka iwezekanavyo na wasuluhishe huu mgogoro ambao wako nao. Viongozi wa CORD aidha wameisuta serikali kwa maelekezo hayo na kusema kuwa wiki ijayo watafanya maandamano kuishinikiza serikali kuwalipa walimu nyongeza ya jinsi ilivyoagiza mahakama mwezi uliopita. The right of the Kenyan children has been aggressed upon, and we are now saying enough is enough. 4 weeks of school time is irrecoverable. Our children will never recover the 4 weeks they have been at home in 2015. What business do you have closing private schools? Private schools must continue. They must defy this order. Because the private schools are shaming government. Aga Khan Academy shames the government. The government must build Aga Khan academies, not close them down. Hii ni ugaidi kabisa. Ugaidi wa aina yake. Ugaidi ambayo serikali haitambui vyama vya wafanyikazi. Serikali haitambui shida ya mtu mdogo. Hapo jana baraza la mitihani nchini lilizindua mitihani ya mwaka 2015, lakini kisichoeleweka hapa ni usimamizi wa mitihani kwa watahiniwa ambao kwa sasa ndio walio shuleni. We would want the government to defer the exams at least by 2-3 weeks so that the students can have a number of time for them to revise, have their teachers in place so that they can have this kind of that's our proposal, and we have made it very clear. Chama cha shule binafsi hapa nchini kimetangaza kufika mahakamani kupinga uamuzi wa kufunga shule za binafsi, huku wakikumbusha serikali kuwa shule zao hazifungwi. Tungependa kukaa chini na serikali ili tuweze kujadiliana kisawasawa kuhusu jinsi shule za kibinafsi zitaendelea na muhula huu. Lakini kama serikali haitataka kuongea na sisi, basi tutakuwa na lingine ila kwenda kotini ili waweze kuzungumza na sisi kotini. Endapo wasimamizi wa shule za kibinafsi wataelekea mahakamani, basi serikali ya Rais Uhuru Kenyatta itajipata katika mzozo mwingine wa mahakama kabla ya kukamilisha mizozo ya awali. Nicola Somboa,
KTN leo Wikendi, Nairobi. Tukisalia na hayo, baadhi ya wanafunzi kutoka kaunti ya Isiolo wameamua kugeukia uchimbaji mawe katika timbo zilizoko karibu. Wanafunzi hao hulazimika kufanya hivyo ili kujipatia mkate wa siku kando na kusoma katika matimbo hayo. Francis Mtalaki na maelezo kamili. Kwa umbali msichana huyu amejitosa na kujituma katika tumbo hili la Mwangaza, kaunti ya Isiolo. Anavyochimba utadhani yupo na tajriba kando na ufahamu wa kazi anayoifanya, lakini usilolijua yeye na wenzao ni wanafunzi na wamelazimika kuifanya kazi hii kutokana na mgomo wa walimu. Mita chache ni wanaume wakiwa na watoto wao ambao wanajishaua mume nguvuze na kujituma kiume kwa kupakia baadhi ya mawe yaliyopasuliwa. Kila mmoja hapa ameandamana na familia yake kujaribu kutafuta mkate wao wa siku. Hii ni baada ya walimu kususia kazi kwa wiki 3 sasa. Kulingana na watoto hawa, lisilobidi hubidi. Hata indebe ni shilingi 17. Hata hatuwezi mimi mwenyewe kilo zangu hata zizinue indebe, lakini juu sina uwezo na beba tu. Sisi hatutaki kuchapa kagoto tena. Tutaenda shule. Kwa hivyo Uhuru President tusikilia huruma. Ndicho kilio cha Rais Uhuru Kenyatta, lakini kile kinachotia wasiwasi ni mazingara ya kufanyia kazi. Wanafunzi hawa na watoto pamoja na wazazi wao wanajituma. Isitoshe, ni hatia kisheria kwa watoto kama hawa kufanya kazi kwa minajili ya kujipatia lishe. Hatuna chakula ya kuwapatia, na wanahitaji chakula, wanahitaji kula na wanahitaji kunywa. Tunashindwa sasa, tutawafanya nini? Vuta ni kuvuta hii ya walimu na mwajiri wake TSC sasa inaonekana kuwa bana walala hoi, huku matumaini ya lini mwafaka utapatikana ukiendelea kufifia. Wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo huumia. Francis Mtalaki, KTN leo Wikendi. Tukiachana na hayo, inaelekea kutimu miaka 2 tangu mkasa wa Westgate ambapo magaidi walikivamia kituo cha kibiashara cha Westgate na kuwaua zaidi ya watu 67. Ijapokuwa walionusurika katika mkasa huo wanazo kumbukizi za kuogofya, wengi wamepata ari ya kuendelea na maisha. Agnes Penda amezungumza na mmoja wao na hii hapa taarifa ya matumaini. Rachel Moraya anapowahudumia wateja wake wa mapema leo haonekani na kasoro, ila tu anatembea akichechemea. Rachel ni mwathiriwa wa mkasa wa Westgate uliofanyika yapata miaka 2 iliyopita. We ran towards the parking lot. That's when we had people screaming all over. There is one guy who was working at the Java came to tell us that the Al-Shabaab have come to attack the mall. Zaidi ya watu 67 waliaga dunia wakati magaidi walipovamia kituo cha kimataifa cha biashara Westgate, na Jumamosi hiyo anaikumbuka kama jana. Alikuwa mfanyikazi katika duka moja la ususi kwenye orofa ya pili ya jengo hilo. Japokuwa hujaribu kuweka mbali kumbukumbu za mkasa huo, kila anapojiandaa kwenda kazini miguu yake humfanya kuvuta kumbukizi za siku hiyo. Rachel alipoteza mguu mmoja na kujeruhiwa vibaya mguu mwingine aliporushiwa gruneti na magaidi hao. Sasa anaweza kutembea lakini akitumia mguu bandia. Baada ya dakika kama 20 vile niliangalia nikaona vile damu imezidi kwa mwili wangu, kwa sababu ilikuwa inamwagika sana. Ndo hapo sasa nikarushiwa, nikashtuka, nikaangalia miguu yangu, nikajaribu kuvaa kiatu lakini kiatu kilikuwa hakiingii. Sasa hapo ndo nikaangalia ile longi nilikuwa nimevaa ikakatika mpaka kwa mapaja. Waliangalia mguu wangu wa right wakaona imeumia kabisa, hasa ikabidi tu nikatwe. Ulikuwa uamuzi wa maana ili kuyanusuru maisha yake, uamuzi ambao daima umeyabadili maisha yote. Natamani sana kuvaa high heel lakini siwezi, nilikuwa navaa kitambo. Lakini hayo yote hayaonekani usoni, ila tutabasamu analovaa anapowahudumia wateja wake. Hii ni saluni anayoisimamia iliyofunguliwa miezi 4 iliyopita kwa hisani ya shirika la Kenya Red Cross. Hata hivyo mkasa wa Westgate sio mkasa wa pekee aliopitia maishani. Nilifanya harusi mwanzo Mashujaa Day 2012. Alafu bwanangu akakufa, nikakaa naye siku 14, akakufa Novemba tarehe 9. Yote haya akiyataja kuwa masuala magumu yaliyomfanya kuamini Mola zaidi.
Huwa sieki sana moyoni. Kila siku asubuhi nikiamka nashukuru Mungu kwa sababu mimi peke yangu ndo aliweza kunirescue, akaniambia bado hujamaliza wakati wako duniani mpaka saa hii. Ingawaje mikasa ya kigaidi nchini Kenya imeyabadili maisha ya wengi na kuwakosesha matumaini, hasa wahasiriwa. Kwa Rachel Muraya, mkasa wa Westgate pia umefungulia ukurasa mpya, ukurasa wa matumaini zaidi maishani. Agnes Penda, KTN leo Wikendi, Nairobi. Maeneo ya Kuria ya Mashariki na Magharibi katika kaunti ya Migori na Transmara kaunti ya Narok yameathirika mno na tamaduni potovu ya wizi wa mifugo na umiliki wa silaha kinyume cha sheria. Juma lililopita tuliangazia matumizi ya tambiko kwa washukiwa wakiwa uchi ili kuwakomesha, lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofti Matambo, wakazi wamekuja kugundua kwamba si tambiko pekee itakayowasaidia. Sasa wameamua kushirikiana na kikosi maalum cha polisi wa utawala cha kupambana na wizi wa mifugo maarufu Administration Police Specialized Stock Prevention Unit ili kukomesha vitendo hivyo. Tazama jinsi msimamizi wa kikosi hicho anavyoitumia rununu yake kumaliza wizi wa mifugo. Siku hii kikosi hiki maalum kimefanikiwa kuwanasa ng'ombe hawa 10 na kondoo mmoja. Ng'ombe waliokuwa wameibwa na jamii moja inayozozana na nyingine. Kikosi hiki kilichobuniwa yapata miaka 3 iliyopita kilianza na kujenga zizi hili kwa minajili ya kuwahifadhi mifugo walioibwa punde wawapatapo. Wakazi hapa wamekibandika jina la utani Nyamahora, kumaanisha sufuria kutokana na umbo la kofia spesheli wavaliazo maafisa husika. Kunaye binti mmoja ambaye hajali kukabiliana na mabahili, wezi wa mifugo walio na silaha hatari ijapo haramu kutoka eneo hili la Kuria Mashariki na Magharibi. That is a unit, the non-stop unit especially that has, when Kuria had a lot of problems. When I talk about Kuria, I'm talking now about Kuria West and Kuria East. This about 4 to 5 years ago, it was terrible. This Kuria was a no-go zone when it came to stock theft. Kabla ya kubuniwa kikosi hicho, hali inasemekana haikuwa ya kutamanika. Wizi ya ng'ombe iko juu sana area kwa sababu nyama iko chini na pucha ndio mingi kuliko maduka. Hata hivyo, hili la kubuniwa kwa kikosi hiki maalum cha polisi wa utawala wapambane na wizi wa mifugo liliafikiwa baada ya wazee kusisitiza kwamba tambiko ya kuwavua nguo washukiwa ingesaidia, lakini mbinu hiyo haikufua dafu asilani. Nilienda kanisani, makanisa tofauti, nikaongea na waumini juu ya amani. Sana nilikuwa naongea na wakina mama kwa sababu hao ndio wanaumia wakati ya vita. La ziada, afisa wa usalama asimamiaye kitengo hiki cha APSSPU aliamua kusahau cheo chake na kujileta karibu na raia. Nilitumia wakina mama na wasee pia hapa namba yangu ya simu ili wakipata jambo lolote wananipigia simu. Changamoto hata hivyo hazikukosa kuiandama hatua hii. Kwa mfano, agizo hili la mahakama walilipata baada ya kuwateka mifugo takriban 2000 walioshukiwa kuibwa na jamii fulani, na baada ya kuwarudisha kwa lalamishi, mahakama yakaamuru kwamba ng'ombe hao wabaki na maafisa kituoni, kisha baadaye wakarudishwa kwa walioshukiwa kuiba, huku vikosi vyote vikiapa kukaza kamba hata zaidi katika vita hivyo. Sababu nafikiri kwa wengine wanajifanya wakubwa sana, hata bunduki haiwezi nani mimi nitachukua, get it from me. Na nitaanza hapa. Nimeona karibu 6 viongozi 6. Mniangalie mzuri, nitakuchukua. Si hapa tu Migori ambapo juhudi kama hizi zinaweza kuleta mabadiliko, lakini pia kaunti zote zikumbwazo na matatizo ya wizi wa mifugo wanaoambatana na tamaduni zilizopitwa na wakati ziamke ili kusitisha vitendo hivyo hatari kwa maendeleo. Lofti Matambo, KTN leo Wikendi.
Mbio za mwaka huu za Standard Chartered zinatarajiwa kuvutia washiriki zaidi katika juhudi za kuwasaidia walio na ulemavu wa macho. Kwingineko, Nicholas Korir ndiye mshindi wa mbio za mwaka huu za Chemususu zilizoandaliwa katika kaunti ya Baringo. Uzinduzi wa awamu ya 13 ya mbio za Standard Chartered ulifanyika leo katika bustani ya Uhuru, ambapo mamia wa Kenya walijitokeza kusajiliwa na pia kufanyia ukaguzi na matibabu ya macho, jambo ambalo ndio sababu kuu ya mashindano hayo. Kwanza, mashirika mbalimbali, viongozi pamoja na wadhamini wa mashindano hayo walijumuika katika mbio fupi za kilomita 1.5 kuzunguka bustani hilo, wakiongozwa na balozi wa mpango wa Seeing is Believing Henry Onyoike, kisha uzinduzi wenyewe ukafanyika rasmi. And it is also my pleasure to officially launch the registration of the Standard Chartered Marathon. Akizungumza katika uzinduzi huo, afisa mkuu mtendaji wa benki ya Standard Chartered Lamin Manjana alieleza umuhimu wa mashindano hayo. Over the years since this program was launched, we have restored sight to hundreds of thousands of people across the world. Here in Kenya, we have restored sight to over 8,000 children. Mbio zenyewe zitang'oa nanga tarehe 25 mwezi Oktoba, huku mshindi akitia kibindoni shilingi milioni 1.5. Katika habari nyingine na ufungamana na riadha, Nicholas Korir amenyakua ubingwa wa awamu ya pili ya mbio za Chemusus. Korir, ambaye aliweka kando masaibu yaliyomkumba miaka 3 iliyopita alipopata jeraha nchini Uchina, alimaliza mbio hizo katika muda wa saa 1 dakika 7 na sekunde 37. Korir alikabidhiwa hundi ya shilingi 150,000 na pia akatunikiwa medali na seneta wa Baringo Gideon Moi, aliyekuwa mgeni wa heshima katika mashindano hayo. Kwingineko, mashindano ya kitaifa ya utonishaji misuli yalifanyika leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Mshindi kwa upande wa wanaume atatunikiwa shilingi 100,000 na kwa kina dada atakabidhiwa shilingi 30,000. Abula Ahmed, KTN Michezo. Mtazamaji, ni hayo tu tuliokuandalia kwa leo kwenye KTN Leo Weekend, lakini kwenye KTN News Agnes Penda amekuandalia makala ya chungu chetu hii leo, akiangazia matunda ya Edu kutoka kwa jamii ya Waturkana pamoja na utamaduni wa jamii hiyo. Naitwa Mashirima Kapombe, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi. Usiku mwema.